Nisipesi tena. Kwa majina yangu naitwa Samson Ongoro, nimeokoka na Yesu Bwana. Nitawakaribia kifungu kitatu, barikiwe. Mambo ya Walawi 19 mstari wa 3 inasema, kila mtu na amche baba yake na mama yake, nani mtazitunza sabato zangu? Mimi ndimi Bwana. Methali 20:20 nasema, amlanie babaye au mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu. Amina. Methali 10:1 inasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Amen. Mchukue. Yohana Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa 39 inasema, mwachunguza maandiko kwa kuwa mnadhani kwamba ndani yake mnao uzima wa milele, na hayo ndiyo yanishuhudiayo. Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye Mungu alikuwa neno. Methali mlango wa 22 mstari, Methali mlango wa 22 mstari wa kwanza inasema, heri kuchagua jina jema na neema kuliko fedha na dhahabu. Amina. Methali mlango wa 12 mstari wa kwanza inasema, kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Amina. Msifu Yesu. Majina yangu naitwa Valentino Kalimi Mavuka, ni mtu Bwana. Nitahubiri hapa kifungu cha imani. Marko mlango wa 10 mstari wa 5 inasema, Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akafuata njiani. Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 5 inasema, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu leta zaburi. Amina. Yakobo Warumi mlango wa 14 mstari wa kwanza inasema, yeye aliye dhaifu wa imani mkaribishieni, wala akimsimhukumu kwa mawazo yake. Asante. Pigia Bwana makofi mazuri kwa ajili ya vijana wetu.